Aa, najisikia wajibu haris kwa sababu unajua mtu anapoingia gharama mm. tunasema cost ni function of value mm. kwamba gharama anayoingia mtu inatokana na matarajio ya thamani ambayo

kwa sababu nilikutana na huyo yeah, uh, harisi matumizi tunazungumzia ugawaji wa rasilimali mm. hasa kulingana na vipaumbele ambavyo unavyo mm. kwa sababu kama tulizungumza pia hata wiki iliyopita kwamba unapokuwa na matumizi yako manaake lazima una kitu unataka ukigawe kulingana mm -hmm. na mahitaji ambayo nayo sasa mm -hmm. kuna vitu vya kuzingatia hapa mm -hmm. unapozungumza hii dhana nzima ya matumizi cha kwanza ni kuangalia kipato ulicho ulichonacho kwasababu huwezi ukapanga matumizi juu e, ya kipato ambacho nacho mm hiyo -hmm. tunategemea kwanza uwe umeshajua mimi kipato changu ni kiasi fulani kwa mm hiyo -hmm. hiyo ni kitu cha kwamba kwenye kipato ni ngumu yeah. ni kwa kwa mfano mm -hmm. kuna wale ambaye anajua labda mimi msharangu kwa mwezi mm. milioni mbili uh -huh, uh -huh. kuna moja ambaye anajua labda msharangu mi kwa mwezi lakitano yeah, yeah, yeah. mm. lakini sasa je kua mfanya biashara mm, mm, anauza genge mm, mm, mm. leo amenunua nazi, nazi yeah. amenunua nyanya yeah. amenunua nini sijuu yeah. au mpika vitumbua so, au, au mpika mchoma, mchoma mandazi mm, au mtu uh, chinga ambaye anatembeza vitu vyake barabarani yeah, yeah. hivi mtu huyu kujua kipato changu mm, kikoji kwake nakuaj Uh, ukweli nikoma, api, adogo, ni kwamba mi sana pia wafanyabiashara wadogo wadogo ambao nikiongea nao kuna kitu cha sana chajab sanawaganashanga sana okay. wengi ukiwauliza si kwamba wajui hawarekodi awarekodi sababu Aye. waoni umuhimu wa kurekodi lakini leo mm. ukimfata mama anaeuza mandazi mm. hata mfano bodaboda boda, mm. ukimuuliza wewe kwa wastan kwa siku napata kiasi gani atakwambia ukimuuliza mafuta yako kwa siku unapata gani kwao anakwambia unaameza ukampiga mahesabu kabisa kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ule umuhimu wa kuweka zile rekodi ndo wanaona kama sio kitu cha muhimu sana mm. lakini wengi wanafahamu kipato chao mm. kinakuwa kiasi gani hey. labda sehemu ambayo inakuwaga ngumu sana ni ku piga mahesabu kuhusiana na faida hiyo mm. Iyo ndo kidogo changamoto unakuta mtu mauzo ndo anahesabu kama faida yake mm. kwa hiyo unakuta maana matumizi wakati mwingine anakuwa makubwa na biashara wakati mwingine ina, inakufa lakini wengi ukikaa nao wanaweza kukwambia ndio maana wako kwenye biashara kwao wanaweza kujua ndio maana akienda kununua kitu na akiambiwa bei fulani sema yeye itanilipa hii mm. kwa nini kwa sababu kichoni kwake anafahamu kwamba hii mm. bana natakiwa niuze mm. bei fulani kwa sehemu ya matumizi ni sehemu ya kwanza E, ni kipato kuelewa kuhusiana na dhana nzima ya kipato mm. lakini sehemu ya pili ni ya muhimu zaidi ni dhana ya vipaumbele okay. kuweka vipaumbele sasa kwenye vipaumbele hapa mm. kuna vitu viwili vikubwa unapoweka vipaumbele kwenye matumizi yako uh, cha kwanza tunaita uharaka wa ayo matumizi mm. eh, agency, ya hicho mm. kitu lakini cha pili tunaita umuhimu na hii ilitengeneza dhana moja muhimu sana ambayo ili, uh, ilivumishwa sana na rais mmoja wa marekani snoa uh, uh, ambaye yeye ambaye yeye alikuwa ais 3 wa marekani na alikuja na hiyo kwa kwasababu alikuwa mwanajeshi tayari alikuwa na mwanajeshi mwenye nyota ni nijenerlikuwa kwa hiyo sasa akawa anapata shida kwenye kufanya maamuzi ya kila siku yale ya kwaho akaja na mtazamo kwamba kila siku mtu anakabiliwa na aina nne za maamuzi mm. ambayo yanafundishwa kwenye uongozi lakini kwenye pesa pia ni kitu muhimu sana pia kukizingatia mm. kwa hiyo kutokana na vile vitu viwili kwamba kuna umuhimu lakini pia kuna uharaka unapata maamuzi ya aina nne kuhusiana na pesa okay. e, ya kwanza kuna maamuzi au matumizi sasa ambayo ni ya haraka na ni a ilo ni kundi la kwanza na ni ya muhimu kwa mfano tuseme mtu amepata ajali okay. sio kitu ambacho kinaweza kikasubiri kwa sababu haraka ni muda kwamba muda ukichelewa Eh ukija kutumia kutumia baadaye au kufanya hicho kitu baadaye hmm. hakitakuwa na impact tena umeona hmm. hmm. lakini umuhimu maana yake tunazungumzia athari zinazoweza kutokana na kufanya hmm. au kuto kutokufanya hmm. nikifanya napata matokeo gani nisipofanya matokio napata matokeo gani ehe lakini kundi la pili ni vitu ambavyo ni vya muhimu lakini sio vya haraka yani kwa mfano uh, wewe kujisomea kununua vitabu vya kusoma hmm. ili ukuze akili yako hmm. ni jambo la muhimu hmm. lakini sio la haraka okay kufanya mazoezi ya mwili wako mm. ni jambo la muhimu mm. lakini sio la haraka linakuja kwa haraka kama unaambiwa na daktari ese usipofanya na wiki moja tu unaondoka una, una hapo naga yako linakuwa lina la raha kwa hiyo kuna katika matumizi yetu pia yapo matumizi hayo ya huko ndani e, unataka kununua tv kubwa e, ni jambo pengine kwako ni la muhimu kwa sababu unataka kuenjoy na lakini sio la haraka yani mm. usiende kukopea kwa ajili ya hilo ayo aina mm. ya matumizi kwa mm. hiyo ni aina ya pili ya matumizi aina ya tatu ya matumizi ni matumizi ambayo ni ya haraka lakini sio ya muhimu Yaani ya, <laughs> ni haraka sana lakini no, sio ya muhimu. Yaani kwa mfano fashion kwa mfano. Labda kama wewe kazi yako inahusiana na, na mambo ya hey. fashion. Lakini azunguzie yule mtoto wa kawaida kumbe I see ngofront imetoka. Sitaki kuikosa. Unajua kuna wale kitu kikitoka kama vile atakufa sipo kipata. Lakini ukiangalia hmm. umuhimu wa hicho kitu kwenye maisha yake hmm. ni kama vile hamna. Kwa hiyo hmm. haya ni ni hatatu ya matumizi. Hmm. kwamba ni haraka inaonekana ni haraka lakini sio ya muhimu. Alafu hmm. kundi la 4 ni yale ambayo sio ya haraka na sio hmm. ya muhimu. Sasa kwenye dhana ya matumizi. <laughs> kila siku lazima ujiulize kwa mfano msikilizaji um, leo ametumia ame, ame, ame pesa kwanzia asubuhi hmm. e, nampa changamoto ajaribu kuangalia matumizi gani yalikuwa ni haraka na ya muhimu hmm. matumizi gani yalikuwa ni ya muhimu lakini sio ya haraka hmm. matumizi gani yalikuwa ni haraka lakini sio ya muhimu hmm. na kuna matumizi yalikuwa sio ya muhimu na sio ya haraka sasa changamoto ya pesa inaanziaga wapi wengi wakipata pesa wanaenda kwenye makundi yale mawili ya mwisho ya tatu na ya nne anatumia kwenye vitu ambavyo vya haraka lakini sio vya muhimu zaidi yeye sasa kwa hiyo hii ndio dhana nzima tunapozungumzia hiyo nidhamu tunapozungumzia kwenye mambo ya fedha ni kwamba eh, nidhamu unajua katika hali ya kawaida tafsiri yake ni kufanya unachotakiwa kufanya bila kujali kama unajisikia kufanya au haujisikie kufanya hiyo ndio know, nidhamu. Sasa mm. tukisema nidhamu binafsi, self discipline. Maana sasa unafanya unachotakiwa kufanya bila kujali kama unatakiwa kufanya au hutaki kufanya mm. lakini bila kulazimishwa na mtu mm. yoyote Hapo mm. ndio ndio nidhamu sasa. Yeah, is nayo ni mambo yanatokeaga kila siku kwenye maisha yetu ya kawaida. Lakini tukirudi kule ambako nilikuwa nimeeleza mm. kwamba lazima sasa haya matatizo yote tuyaweke katika makundi yeah. ili tujue sasa lipi ni kundi la kwanza mm. lipi ni kundi la pili na lipi ni kundi la tatu yeah. na narudia tena kusema uh, kuna vitu vili vikubwa tunavyangalia mm. kwenye kuweka vipaumbele vya matumizi yetu mm. cha kwanza ni uharaka eh, en na en inafungwa kwenye muda mm. kwamba nikichelewa kufanya jambo hili sasa hivi hata nikilifanya baadaye litakosa maana hey, sawa hey. kwaio tuanze katika sinari walizozitoa <laughs> <laughs> Eh, kama mgonjwa alau kama unavyosema kwamba bana bima afya hey, sio kwamba yuko maututi tuti. na vitu kama vinafanana hivo mm. kwahiyo tunaangalia ile kwa kosa maziwa siku moja mm -hmm. maja, siku mbili akanywa bada kaenda kasababu ana dawa tunazungumza vitu kama hivo okay. kwahiyo kikubwa ni kwamba eh, tuweke lakini kitu cha muhimu ambacho pia ningependa tena niki, nikisistize pia mm. uh, kanuni hii inaweza ku kwa namna tofauti tofauti kulingana na mtu na vipaumbele vya maisha yake pia mm. mm. yaani kuna kitu hari unaweza ukakiona ni cha haraka na cha muhimu ukaja kwangu mimi nikakiona sio cha haraka mm. na cha cha muhimu kwa sababu tunatofautiana pia kwenye namna vitu ambavyo tuna tunaviweka tuna, tuna, tuna katika katika maisha yako. Okay. Kwa hiyo kikubwa ni kuifahamu alafu kuitumia kulingana na mazingira yako na vipaumbele yako mm. Ya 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 asante sana joel na nanauka tunazungumza habari za huyo anaitwa huyo ni, ni mwandishi na ni public speaker uh, tunazungumza kanuni muhimu ya matumizi kanuni muhimu ya matumizi ya fedha ambayo inaitwa um, joel ni 2530ambi hivi yeah. kuna kanuni ngapi mm -hmm. au zipi za nadharia theories na zile zenye uhalisia mm umeonyelewa katika suala la matumizi sahihi ya theory na practico mm, sawa sawa na hapa kuna mara nyingi sana pataga challenge hata na unakuta unaenda kufundisha sehemu kuna see kuenda kufundisha hivi mtu akanambia Ah, hizo kanuni anazofundisha bana za kizungu bwana umeona yeah. Maona, yani hizo hazi apply kwa kwetu Afrika mm. na alikuwa anafundisha kanuni ya pay yourself first jilipe wewe mwenyewe kwanza ah, eh, kwamba unapopata pesa kabla hujaanza kutumia jianze yeah. kujilipa wewe mwenye saka kaniambia hivyo lakini nikamchallenge yeah. nikamwambia sawa unasema hivyo kwa sababu labda imeandikwa na wazungu au na mm. watu kama hivyo mm. lakini kanuni babu zetu walikuwa wanaitumia mm. walipokuwa wanavuna mavuno awali kwanza awali kwanza maindi wanachukua mahindi mm. maindi ambayo ni bora wanaweka mm. kama yakiwa mbegu mm. kwaoni ile ile tu mm. Iletu, ila sababu babu zetu hawakuandika vitabu mm. vimeenda kuandikwa na watu wengine lakini oh. huko anatumia Lakin kanuni hiyo lakini very applicable yako kujibu swali lako ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikakaa kwenye upande wa nadharia na upande wa practical pia lakini mimi ningesema kwamba kuna vitu ambavyo watu wanavizungumza kuna vitu vinne ambavyo watu wanavizungumza ambavyo wanaviona kama vinazungumza kama nadharia lakini upande mwingine vinaathiri kiuhalisia katika mm. maisha yao ya kifedha ya kila siku mm. japo la kwanza kabisa ni pale watu wanaposema nitakuwa na nidhamu nikishapata pesa nyingi eh, hii nimesikia watu wengi sana kwamba kanuni yao ya kifedha ni kwamba natakiwa niwe na nidhamu ya pesa baada ya kuwa nimepata hela nyingilinkeategemeashiling nyingi kwa ni eh, gpmaona okay. kwao mtu ukimwambia mshara wangu mdogo bwana mi wangu lakimoja nitapata nitapangaje budget unaona na mm. mimi mshahara wangu si 200000 mm. e, nitakwaje na nidhamu ya pesa nitawekaje akiba na vitu mm. vinavyofanana hivyo kwa hiyo kinadharia mtu anaona kama vile hahitaji kupanga budget au na nidhamu kwa sababu ana pesa wa kidogo lakini mm. kiuhalisia sasa tunasema hivi swala la kupanga bajeti kuweka akiba sio swala la wingi wa pesa bali ni swala la nidhamu na tabia unayojijengea yani ukishindwa leo wakati una kipato kidogo itakuwa ni ngumu sana pia kufanya hivyo ukiwa na kipato ki, kikubwa yeah. sababu yeah. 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 kama umeona kwenye bajeti tumezungumzia asilimia mm. asilimia yako wewe kama kipato chako ni kidogo tu tuka ndogo mm. kwa sababu hata matumizi yako pia ni, ni, ni sio makubwa kama ya, ya mtu mwingine mm. lakini cha pili ni kwamba

umeona hey, hey, hiyo tunasema hivi vitu havitakiwi kusubiri kwa sababu majukumu hayatakuja kupungua eti siku useme kwamba leo sina majukumu koni na pesa ya ziada hmm. haitakuja kutokea hicho kitu eh, ni kitu ambacho natakiwa uanze kukiishi ukiwa mapema sana na kitu kingine ambayo nadhara nyingine ya kipesa watu wanasemaga uh, ukitumia pesa ovyoovyo bila mipangilio inakuzoea kwa hiyo usiwe usiwe unabaniabania pesa unasema tumia pesa hey, ikuzoee ahenda ukitumia unaiita hey, hey, ukibania haiji ehe hey. sasa hiyo nadharia <laughs> ina apply tu kama unatumia pesa katika njia zizo sahihi <laughs> lakini kama wewe unapoteza poteza tu yeah. Unda, utazipoteza kwa sababu pesa haipendagi kukaa na mtu ambaye haithamini mm. eh, ukitumia vibaya yenyewe sasa kumbe anitunzi vizuri inakokimbia maona kwa hiyo hiyo ni nadharia nyingine ambayo watu wameyamini me, wa wame katika katika maisha yao umona kwa hiyo na, na mwisho ni ile ambayo tulizungumza mwanzoni kwamba mimi kulingana na sasahivi nilipo yani kutoa visingizio kwamba siwezi kuse, kusimamia masuala ya kipesa kwa sababu ya hali yangu tunaziitaga hmm. kwamba mimi bana kwa sababu ya moja mbili tatu ambazo hazitakuja kuisha tu kwa sababu anasema ukitafuta kisingizio utakipata. Mm. Ah, ha, yani hata iweje. Ukitafuta tu kisingizio chochote, mm. utakipata. Kwa ukisema na majukumu, utapata tukisingizio. Ukisema mm. kuna vitu vinatakiwa kufanya, utapata tukisingizio. Kwa hiyo tunasema watu wengi pia nadhara nyingine kwamba eh, kuna siku mambo yangu yatakuwa yamenyoka na nitakuwa sina haja kufikiria tena kuhusiana na pesa. Nikifika wakati wewe sasa, 5:30:20 ina nusu. Sasa haitafika hiyo siku unaisemaje iko kwenye radharia gani ya kwamba mm. bwana mimi napata pesa jamani kila siku imajini nilikuwa narudi nyumbani na shilingi elfu la hamsini mm. laki mpaka mm. laki mbili mm. afutilionakwasa shilingi elfu km mm -hmm sasa hiyo ni kwa sababu watu wengi pia ndio wanasema kwamba pesa usipoitumia vizuri na yenyewe inakuwa inakukimbia pia mm -hmm. katika mshiko. Kwao watu wa namna hiyo hasa wanaofanyaga zile kazi za e, kupata pesa nyingi kwa muda mfupi mfupi mm -hmm. inawaathiri sana. Kwa mfano mm -hmm. mimi nakutana sana madalali eh kwa sababu ya real estate. Kwa hiyo ukikutana uh, nao wengi anakuambia ah jana bwana nimeuza nyumba bana. Uuza nyumba milioni 500. Amepata hela ya nguvu kabisa. Hey. Lakini ukimtafuta baada ya siku mbili haipo. sasa ukimuuliza ulifanyia nini uliweka kiba ulifanya nini umewekeza sema hamna bana ngoja kuna nyingine inauzwa pale ntapata hela nyingine yani anaamini kwamba yes anaamini kwamba kesho kuna pesa nyingine ita itakuja tena mm -hmm. sasa hiyo pia imesababisha watu wengi sana ndo ambao haitofautiana na mtu ambaye amejiliwa mshahara wa mwezi kwamba Ah, ngoja mwisho wa mwezi huu ngoja mwisho wa mwezi huu yaani ana tofauti na yule mwingine ni kwamba tu kwa sababu huyu anafanya kazi ambayo inaonekana iko rasmi sana kuliko yule mwingine ya asante sana natusaidia pia na mamc ambayo tunapata hela kila jumaa kila wiki kuwa <coughs> unajua nimepata leo yeah. uh, kisho na kazi kishua na kazi hivi mm. ntakia tubihevu vipi mm hapo -hmm. kwa sababu hela unaipata wiki mm hii -hmm. nada kwa wiki unaweza kapata kazi tatu. Ah yeah. basi piga magara una kazi zako mbili. Eh. Lakini una uhakika tayari pia wiki yeah, ijayo eh. kuna kazi zako mbili. Kwao kikomba komba pale kuna vimilioni milioni, kuna hebu tusaidie kwenye nadharia hapa yeah. na vitendo. Tufanyaje hasa wale watu ambao unajua unaokea kabisa unajua uko book unaboa na mimi kwa mwaka, unajua hey. wow. kabisa baada hii nitapata. baada hii nitapata. Shida yetu nini yeah. na tufanye nini? Ah yeah. uh, shida ni kwamba ni ile imani kwamba hela itakuja Hata hii nikimaliza itakuja nyingine pia. Mm -hmm. Lakini kitu cha kusaidia kwa sababu eh, ukizungumza MC hata mimi nafundisha nafanya training. Tha. Kwa hiyo haina tofauti sana Tha, na namna ambavyo ehe yeah. kiacha ba product ambazo tunaziuza. Mm -hmm. Lakini uh, kikubwa ambacho kwa kweli mimi nilijizoeesha kufanya ni kwamba hela yangu yote inayoipata kabla ijatumika lazima ipitie benki. Mm -hmm. eh, lazima ipitie benki wanaipitisha benki na nikipitisha benki tayari inakuwa nina tayari na na, na, na bajeti yangu ya mwezi usika kwa hiyo situmiki kwa sababu imeingia natumia kwa sababu kuna bajeti ya mwezi usika inayo niongoza. Kwa kuna miezi unaweza kutengeneza surplus kubwa sana kuliko mwezi mwingine ukapata pesa nyingi zaidi kuliko miezi mingine. Kuna mwezi unaweza kupata kidogo. Sasa ile budget inakusaidia kukupa control. Kwa sababu ikishaingia inakuelekeza kwamba a sio kwa sababu imeingia tu uchukue hela. Mimi hata nikilipwa cash kwa mfano wakati mwingine mtu anakupa cash kabisa, lazima nipeke benki na hiyo inanisaidia pia kwenye record. Kwa mfano ukienda mwisho wa mwaka, huwa na print statement na angalia ukiangalia la zopita mkoni mwako unaweza ukaogopa hivi nimefanyia nini vitu vyote sasa usipokuwa na huo utaratibu mm. utakuwa zinaingia na zinatoka zinaingia na zinatoka kwao mi ningiwashauri kitu kinachofanavo mm. lakini kingine mm. uh, kama una ofisi ni vizuri sana kujizoesha kuwa na utaratibu rasmi kwa mfano kama una mtu wako ofisini kwamba pesa inalipwa kupitia utaratibu maalum baadaye tule mtu bana amekutumia laki moja kiingia hiyo inasababisha pia unakuwa uko makini sana na matumizi yako mm. yaunaeza ukatengeneza utaratibu maalum kwamba kuna namna ya ulipaji zile mainvois yako na vitu vimefana na itakusaidia pia kuformalize eh, kazi zako ambazo zinazifanya pia okay. yeah. Labe kwa sababu wengine anakuwa na uzembe wa kupitisha fedha zao benki inaweza kawa pia inakaugumu mm. kidogo je kwenye habari za hela ya kielektronik mm. unaifanyaje labda kwa mfano kama bwana unaifanya msi eh, vipi nikutumia nikutumiaa eh, kwa namba siku hizi benki nyingi connected na, na, yeah. na, na simukwa yeah. hiyo hata mtu akikutumia kwenye kasababu mi unajua nachojeribu kusema hapa ni ile tabia E, tabia ya kujinidhamisha ni ngumu lakini ukizoea inakurahisishia sana mm. unajua ni rahisi sana kutumia pesa ambayo unaiona mm. na nilisema hata ile wakati mwingine kwamba ili pesa uitoe ni lazima uwe nayo mkononi na uone kwamba e, naweza kuitumia ene ha mm. lakini ukishaingiza kwenye mfumo rasmi mm. inakuwa kidogo ni, ni changamoto ambayo inakunidhamisha kwa namna fulani Uh, hadisi, uh, mtu kujua namna ya kutumia pesa uh, kuna namna tatu ambazo mtu anakuwa nazo au anapata hiyo ufahamu ya kwanza ni ile tunaita kwamba mtu anaangalia wale anaoishi nao wakaribu wanatumiaje pesa wanazungumzaje kuhusu pesa kwa hiyo tunazungumzia wazazi wetu

flanelli

na athari ambazo zinatokana na hivi vitu vyote cha kwanza kabisa ni kile kitu cha kuambiwa watu unajua wanaambiwa kwamba pesa sio kitu kizuri. Mm. Eh sio na hata ukiwa na mtoto akiwa anauliza ulizia mambo ya hela au anashika hela, waga tunamkaripiaga sana. Sababu so, mtu atakuja kuwa mwizi bwana. Huu mtoto atakuja kwa hiyo mtoto, mtoto anaanza kukua akiamini kwamba pesa sio kitu kizuri sana au sio jambo ambalo anatakiwa ajambatanishe nalo. Sasa hii ina athari sana ki uh, ki kufahamu jua mambo ya ya fedha. Na kwa uh, kukumbusha tu ni kwamba mtoto alikuwa anatengeneza misimamo mingi sana ambayo inaongoza maisha yake akiwa chini ya miaka saba. Kwa mambo mengi ambayo anayasikia katika ule umri huwa yanamuathiri kwa kiwango kikubwa sana. Na takwimu ziko wazi sana zinaonyesha kwamba mtoto um, mdogo tangu anapozaliwa mpaka anapofikisha miaka mitano anakuwa amewambiwa kwa mfano maneno negative kwa mfano neno hapana mm. au uwezi kwa mfano au acha huwa anakuwa ameambiwa takribani mara 1040 mm. na neno ambayo ni positive uh, walichu, walitolewa walifanya utafiti kwenye neno kama ndio au unaweza anakuwa anaambiwa mara 1500 kwa hiyo maneno mengine anakuwa anaambiwa neno maneno ambayo ni hasi mara nane zaidi ya vile anaambiwa maneno chanya sasa kwenye fedha ni hivyo hivyo kwamba watoto wanaambiwa vitu vingi sana vibaya vinavyohusiana na na fedha kwa hiyo cha kwanza ni kuelezwa ubaya zaidi wa fedha kuliko kuelezwa umuhimu wa fedha katika maisha yetu ya kawaida mm -hmm. na hiyo inatutengenezea misimamo inatutengenezea mambo ambayo a, tunafanya tusiweke uzito na thama na kutaka kujifunza zaidi kuhusiana na pesa mm -hmm. lakini cha pili ni kutoshirikishwa kwenye mambo yanayohusiana na, na maamuzi ya kipesa kwa mfano tuliangalia hata wiki iliyopita kwamba mtoto anapokuwa katika zile ji zake tatu kwamba kuna wakati tunatarajia mtoto aanze kushirikishwa mambo ya fedha aanze kushirikishwa mambo ya budget familia inapopanga aanze kumuuliza vipaumbele vyako kwamba e, mfano mwezi huu na vipaumbele gani au ungependa tununue kitu gani kinachokuhusu yeye

kwa sababu ukisema wale matajiri tafsiri yake unaambia sisi ni maskini <tosilio> sasa ukimwambia hivyo

anapata yani haelewi kwamba pesa inatokana na nini eh, kwa nini tuiwekee hiyo bajeti kwanini nini tuna nidhamu ya pesa vitu vyote hivyo hatufundishi kwa unakuta mtu mpaka anakuwa hajui kabisa kuhusiana na maswala anahusiana na fedha kuusiana na haba fedha zaidi kuhusiana na kuwekeza fedha zaidi usiana na nidhamu ya feather. kwa hiyo mtu anakuja kusikia ya mambo akishakuwa mtu mzima Mimini na akishakuwa mkubwa sana mm -hmm. kwa hiyo huu mfumo mzima wote unatsababisha uh, watu wengi sana inapofika kwenye swala ya elimu na yeah. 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 mm. ya kifedha iwe ni tatizo kubwa sana

isiiitaga kujifunza kwa hiyo namsaidiaje huyu mtoto mi mwenyewe ni kanjanja aha uh -huh. sawa sawa sasa kama unasikiza temi ndo manake ndo unajifunza eh <laughs> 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 kwa sababu uwezi ukamfundisha mtoto kitu ambacho bali umesikia eh uwezi mtoto kitu ambacho wewe mwenyewe ukijui au ukifahamu vizuri mm. kwa hiyo cha kwanza ni wewe kwanza mwenyewe kujifunza kile kitu na kuanza kukipractice kwa sababu kama tulivyosema watoto wana tabia moja wanajifunza sana kwa kuangalia zaidi kuliko kwa kuambiwa mm. kwa hiyo ukiona mwambie kama nyumbani unamwambia mtoto lazima usali kabla hujalala alafu wewe anakuona tu umechokaia so, papo unajirusha tu kitandani asema kumbe wanachongea sio sio halisi eh. kwa hiyo yeye atafanya kile unachofanya wewe hatafanya ulichomwambia mm. kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kumfundisha ni kujaribu ku, ku kuanza kumtrain huyo mtoto kuanzia mdogo kwenye mambo na hapa tuseme vitu vikubwa ambavyo viko, viko, complicated ni mambo tu madogo ya kawaida ambayo mtoto anaweza akajifunza kulingana na umri wake hmm. na akaanza kuelewa kwa sababu watu vaongea kwamba tafiti nyingi zimeonyesha mtoto anapofika miaka mitano sita mpaka saba anakuwa tayari ameshaelewa vitu vingi sana hmm. vinavyohusiana mambo ya pesa hmm. ingawa anakuwa hajafundishwa lakini anaweza kurison kwa kiwango chake kwao ukimfundisha ataelewa baadhi ya mambo. Kwa hiyo ni kujaribu kufanya kwa sehemu ambayo unaona ni muhimu. Lakini kitu cha muhimu ambacho ningependa pia kukizungumzia e, tusiwakemee watoto wanapozungumzia mambo ya pesa. Yaani tusione kama pesa ni ushetani fulani hivi ambao mtu atakii kuzungumza kabisa au atakii kujua kabisa. Hiyo inafanya mtu asitake kujifunza kuhusiana na ile jambo. Kwa sababu inakuwa kama ile tunaita no gone zone kwamba mm. hapo usivuke kabisa. Mm. Eh, usizungumze ya mambo. Unajua mm. eh? Kwa hiyo kwa hiyo inasababisha mtu asitamani kujifunza zaidi kuhusiana na, hmm. na yale mambo asante ya, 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 ya. Uh, uh, sana hii ni ya m tunazungumza habari za nidhamu ya, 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 ya umuhimu wa matumizi ya pesa ambapo tunatakiwa pia tuweze kujifunza na kuweza kujua inakuwaje na sisi wenyewe kwamba tukijifunza na kila kitu inakuwa kila kitu kinakuwa kimekaa sawa zaidi umesikia sana habari za kanuni ya muhimu ya fedha ambayo inaitwa hamsini 3tuambietukisema mm -hmm. tukisema 0 kwa kitu huo tu 5030 hii ni kanuni ya muhimu sana kwa ajili ya matumizi ya pesa yeah. tunamaanisha nini hasa na ilianza wapi wapik okay. uh, kanuni ya ishirini, hamsini, thelathini ni kanuni iliyoanzishwa na senata mmoja wa marekani anaitwa elizabeth warren ambaye yeye alikuja na aliandika kitabu ambacho akakaja kupendekeza namna gani unaweza ukagawa uh, matumizi yako kutokana na kipato lichonacho. sasa ziko kanuni nyingi sana lakini binafsi ni lakin naona binafs imeweza kunisaidia zaidi na nimefundisha watu wengi imeweza kuwapatia matokeo pia sasa kanuni hii hivi kwamba unapopata pesa cha kwanza kabisa ni kutenga asilimia ishirini ya kipato chako na ile asilimia ishirini inafanya mambo makubwa matatu Aa, katika hiyo asilimia ishirini unaweza ukaitumia kama sehemu ya kuweka akiba kwa unaweza ukagawa katika asilimia ishirini asilimia ngapi itakuwa ni akiba au kama unataka kufanya uwekezaji wa namna fulani wa kifedha au kwenye hiyo asilimia ishirini pia tunasema inatumika pia kwenye kulipa madeni kwamba unadaiwa sasa katika ile asilimia unaweza ukatenga kiwango fsilimia ukatenga kiwango fulani kwa ajili ya kulipa madeni yakonatengaje hapo kwa sababu mm. yeah. kwa mfano yeah. nilikuwa nikakopa fedha nilikuwa najenga ndio sawa mm -hmm. nimenunua vifaa matirio ya ujenzi nikalipa hela nikafikiri ningeza kupata hela hivi karibuni mm. lakini nadaiwa na laki mbili uh -huh. siu uh -huh. tairi yangu ya gari imeleta shida uh -huh. na sikuwa niko sawa, sawa. nimeenda kwa mshikaji kusabana, nifahamu, mm. Kwe, kwa sababu ananifahamu mm. amanipatia tairi anadai shilingi elfu stini kwaio kwa mwezi huu nikiangalia nilipita pale kwa mpemba niliishiwa mm. na niliishiwa mafuta ya chakula ya kupika yale mm. ya galoni la shilingi elfu ishiri na tano okay. kwahio kwa harakaharaka kwa mwezi huu naeza kuta labda nina deni la shilingi laki Tatu na sawa sasa ukinyambia kwenye ile kanuni ya ishirini labda madeni nani hebu ni hapo sasa mm -hmm. kwa mfano mimi deni langu laki3a a 60 naanzaje uh -huh. na kuweza okay. kuitumia kanuni hii ya, ya, ya thelathini sasa kama ni mtu ambaye unazingatia nidhamu ya fedha maanake wakati unakopa tayari ulikuwa umeshajua kipato chako na utajua unatakiwa kurejesha Kiasi gani hiyo inatarajia kwa wakati huo utakuwa umeshafahamu lakini kama unachotakiwa kurejesha kina gharama au ni kiwango kikubwa kinazidi ile asilimia ishirini tunayozungumza mm. kinachotakiwa sasa kwa sababu baada ya 20 kuna 30 mm. ile asilimia 30 ni mambo ambayo sio ya muhimu sana lakini unayahitaji tunazungumzia kama entertainment mm. Eh kwamba ile asilimia 30 tunaiweka kwenye ilo, ilo kundi. Kwa hiyo kuongeza asilimia 20 ni kuja kupunguza matumizi kwenye asilimia 30. Kwa hiyo kwa sababu mwezi huu mimi nadaiwa sana kuliko ilivyo kawaida ni kitu gani ambacho naweza nikakipunguza kwenye asilimia 30 ili nikaongeze kule kwenye asilimia 20. Hmm. Na hiyo inafanyika kwenye karatasi. Unakuwa umeshapiga mahesabu yako vizuri. Hmm. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo unaweza ukaitumia kwa namna hiyo. Hmm. Kwa sababu asilimia inayobaki 50 tunasema ni ya mahitaji Mimo.

badala ya kuangalia kifurushi cha namna fulani cha cha DCV. cha ehe bali hukufanya kitu fulani umeelewa <laughs> au badala kutoka mtoko kwenda sehemu fulani <laughs> ambako nitatumia gama kubwa hii nitatoka mtoko lakini sitatumia 1500 nitatumia 830 mm. kwa hiyo ile 1500 iliyobakia mm. na irudisha kule juu sasa kwenye kulipa uh, madeni au kwenye ile ya 20 hicho mm. ndio kitu ambacho natakiwa ukifanya lazima ufanye adjustment ya matumizi yako Aa, nafikiri ris hapo cha kwanza kabisa aa, ni mtu kwanza kujua kipato chake hiyo kama mtu anatusikiliza kwa wasikilizaji wetu na hem eh, jaribu kuandika kipato chako eh, kipato chako ni cha kiasi gani kwa mwezi kama ukijui jaribu kukadiria kwanza lakini nitashauri baada ya leo uweze kukitafuta na uweze kupata hiyo idadi ya kiwango cha pesa ambacho naingiza baada ya kuwa umepata kipato chako sasa kinachofuata ningeshauri ukigawe katika makundi kama ambavyo tumeeleza. Kumbuka kanuni yetu inasema tunaanza na 20%, tunakuja na asilimia uh, ile 30, alafu tunakuja na ile asilimia hamsini pia. kwao kama umepata kipato chako labda ni laki moja, milioni moja, milioni tano. Uh, sasa hivi unachotakiwa kufanya jaribu kutafuta asilimia hamsini ya kipato chako asilimia ishirini kwanza samani tuanze na asilimia ishirini ya kipato chako kwa hiyo labda nichukue mfano mrahisi zaidi ambao unaweza ukaeleweka kwa haraka labda tuseme huyu mtu kipato chake ni shilingi laki moja sasa sasa kama huyu mtu kipato chake ni shilingi laki moja uh, asilimia ishirini ya kipato chake maana ni Uh, elfu ishirini hiyo mm -hmm. ishirini mm -hmm. ya, kipato Yubali chake, chake. kwao sasa hile elfu ishirini ndo tunasema mm -hmm inatakiwa itumike kwa mambo matatu makubwa eidha uitumie kwa ajili ya kuweka akiba mm -hmm. au kulipa uitumie manjani. kama una madeni katika hiyo sehemu elfu ishini uitumie kama sehemu yako ya kulipa mm -hmm. madeni kwa sababu mtu mwenye kipato cha lakimoja mm -hmm. atutegemei awe na madeni ya mamilioni sana kwa sababu Sao. kwa kama anaishi maisha ya kawaida uh, yes, kwa hiyo maana yake 2020 itamtosha kwa sahemu fulani he maanake aslimia ihirini yake pia itakuwa kubwa yeah. yani kwa mfano mtu ambaye ana labda anaingiza milioni 5 mm. asilimia yake ni milioni moja hiyo mm. ile sidoasilimia mm. kwa hiyo tunasema ana uwezo wa kulipa baadhi ya madeni na kuweka akiba Ta. pia hiyo ukimaliza hapo sasa unakuja kwenye asilimia

yote ayo yanatakiwa yasizidi asilimia ya 30 mm. ya kipato chake ambayo ni shilingi thelathini mona sasa kundi la mwisho linalobakia ni kundi la matumizi ya lazima ambayo tunasema yaingie kwa asilimia hamsini ambayo 0 kwa mtu mwenye kipato cha laki moja tunatajia matumizi yawe angalau shilingi elfu

sasa ile 2020 unaweza ukaamua ukaipeleka yote kwenye ile asilimia 20 mm. kwa badala kwa na 2020 ukajikuta na 40 au kamua sehemu ya asilimia 50 uiongeze pia mm. kwa ajili ya matumizi yako yale ya muhimu zaidi mm. kwa hiyo kaamua badala shilingi 1050 wewe utakuwa na shilingi 1000 Sabini. Mm. Kwayo, Kwayo, uh, kwa hiyo hivyo ndo ambavyo unaweza ukaitumia. Kwa hiyo kwa msikilizaji ambaye anasikiliza ni kwamba ka chini sasa jaribu kuigawa. Ehe, na ukiona unapata shida sana E, ningekushauri utafute kile kitabu changu e, e, kitabu kinaitwa formula sate, au au, au kanuni ya, ya fedha e, nazunguia elimu ambayo ifundishi darasa na kwenye ule kitabu nimeelezea vizuri sana mm. pia namna gani unaweza unawezao kama unaona unahitaji kuelewa zaidi e, nitatoa mawasiliano kule mwishoni utaweza kutafuta hicho kitabu na utakipata na kitakusaidia sana E, aris madeni ni, ni kweli ni changamoto kubwa sana na usipokuwa <coughs> makini especially inapofika kwenye masuala ya kifedha mm. inaweza ikawa na mtihani mkubwa sana lakini labda tujiulize hivi kwa nini watu wanaingiaga kwenye madeni mm. hapo e, ndo tuanzie kwamba kwa nini watu wanaingia kwenye madeni ili kabla hatujaja kuangalia namna gani ya kuyatibu e, ili ujue hizi sababu kwa sababu kuna watu wanasikiliza na yuko kwenye madeni sasa hivi mm. na wakati mwingine anajisema hey, mimi sijui mkoje mpaka nikajikuta nimeingia kwenye madeni sasa kuna sababu ambazo zinawafanya watu waingie kwenye kwenye madeni mm. na nitataja sababu kama saba na mm. nia kuzitaja hizi ni ujitafute Saab uanze kuangalia kwamba hivi mimi nini kinaniingiza au kimeniingiza kwenye madeni sababu ya kwanza kabisa ni kuishi juu ya kipato chako unapoishi juu ya kipato chako huwezi kuondoa uwezekano wa wewe kuingia kwenye madeni kwahio kuna watu wengi ambao a, akiangalia aina maisha yaishi, ya maisha anayoishi ni yako juu sana kuliko kipato chake kilivyo na ili kujua hilo unaweza ukaangalia ile kanuni ambayo tumezungumza kwafabo tumesema mahitaji muhimu yawe asilimia hamsini ukianza kuona yanavuka hapo maanake ni dalili na ishara kwamba kuna tatizo katika mfumo wako mzima wa kuishi juu ya kipato chako na kuna kanuni ya mtu mmoja anaitwa north parkinson ambaye alisema kwamba umasikini sio matokeo ya kuwa na kipato kidogo tu lakini umaskini ni matokeo ya kutumia zaidi ya unavyo inghiza ehe kwa hiyo cha kwanza kabisa kinawaingiza watu kwenye madeni kwa sababu anatumia eh, matumizi makubwa zaidi kuliko kipato ambacho anacho lakini cha pili kinachoweza kumuingiza mtu kwenye madeni ni kuyumba kwa kipato chake kwamba alikuwa anapata kipato cha aina fulani sasa kile kipato kimeyumba na hapa nazunguzia kuyumba kwa maana ya kupungua eh, kile kipato chake kwa hiyo inawezekana kuna scenario mbili zinaweza kutokea moja kipato kikapungua labda mshahara amepunguzwa mm. au biashara haifanyi vizuri uzi vizuri kama zamani kwa hiyo kipato chake kime, kimepungua kidogo au ile kwenye kipato kupungua kuyumba inawezekana ikatokana na kipato kupotea kabisa eh, kwamba alikuwa anafanya kazi

mauzo badala ya faida lakini sababu ya tano ni kukosa akiba wakati wa majanga Eh, kwa mfano kama korona ilivyotokea kuna watu wengi wameingia kwenye madeni kwa sababu alikuwa na kipato mm. lakini alikuwa hana akiba mm. sasa majanga yakija eh, unakuta amezuia pengine kipato chako mm. kabisa au ingizi kabisa mm. e. kwa kama hiyo hiyo iliathiri pakubwa sana kwa <laughs> <kama ms. laughs> <laughs> sababu janga limetokea sasa una akiba mm. kwa hiyo matokeo yake ni kwamba e, unatafuta kipato cha zaidi lakini vitu vingine vinaendelea unatakiwa kula unatakiwa kutibiwa kwa hiyo mtu sasa analazimika kwenda kutafuta kipato cha ziada mahali pengine anaingia kwenye deni la ina fulani kwa ajili kwa hiyo hiyo pia inasababisha watu wengi sana na sio tu kuna maisha tu ya kawaida umepata dharura fulani imetokea kwenye familia misiba si imetokea kwa hiyo watu wanakopa na nini na nini kwa sababu ni janga limetokea ambalo ulikuwa una akiba ya kutosha mm lile janga kuweza kulimudu kuli kwa hiyo hiyo ni sababu ya tano ambayo imesababisha watu wengi pia waingie kwenye kwenye ma, uh, madeni lakini sababu ya sita ni mipango kwenda tofauti na, uh, na na, na, na vile ambavyo ulitarajia eh umeshakuta watu wanasema bana lazima hapo milioni moja kuna business inaenda kufanya hapa mm -hmm. hii business ni kenda nikirudi hivi itanipa milioni tano. Mm Hela -hmm. kuna kurudishia. Mm -hmm gafa ameenda gari limependuka au mzigo umekuja huku zimeoza. Eh, zimeoza au sio zinazotakiwa ananiambia ah bana hii umeleta huku au zimeshuka bei sasa ni vitu ambavyo hukutarajia vinaweza vikakuingiza kwenye madeni Kwayo, so, kwa hiyo sio kwamba kila anaingia kwenye madeni mzembe eh, kuna sababu ambazo ziko nje ya uwezo wa mtu pia hmm. ndio maana baadaye tutakuja kuangalia namna gani unaweza ukakabiliana na mazingira ambayo yanafanana nayo hmm. lakini sababu ya mwisho pia katika ile swala so zima la madeni ni uraibu Eh, addiction. Eh, kuna watu wengi ambao hata mi nimekutana nao binafsi ambao wameingia katika urahibu na hapa urahibu huko aina nyingi sana kuna urahibu wa pombe umeona kuna urahibu wa starehe mbalimbali ambazo watu wanakuwa nazo mtu kila akipata akipata ile ile pesa pesa kuna kitu, kufanyia. Mm. Kila kitu kila ile pesa. na anajua kabisa kwamba pengine pesa sitakuja kupata pesa nyingine nyingi karibuni hapa lakini kila akipata anaenda kutumia kwenye kitu fulani mm. kila kipata saa ni kitu ambacho ana addiction nacho anajaribu kukiacha anashindwa mm. eh ndio maana tunasema wakati mwingine mtu anaweza kahitaji msaada wa kiroho pia bana mm. eh, mimi yani kitu bana nashindwa kabisa mm. najua kabisa hii hela ni ya kwenda kulipa ada lakini ba kuna lakini, eh, lakini kuna debu fulani oh. anaenda anatumia kwenye hicho kitu umeelewa mm. kwa hiyo kuna watu ambao wameingia kwenye madeni hata sasa hivi kwa sababu ya vitu ambavyo vimewakamata na tabia ambazo zimewakamata wameshindwa kujingoa kwenye vile vitu na vimekuwa ni tatizo kubwa sana zimeingiza kwenye madeni kila deni alilonalo lina siano na kutumia pesa. Ukimiza pesa imeenda wapi? Ni sehemu moja, wengine ni pombe. Yaani akipata pesa tu yana anakunywa kupindukia, anatumia pesa zake hata akiwa na pesa kidogo. Kwa hiyo anajikuta anaingia kwenye matatizo yanaofanana nayo. Kwa hivi ni vitu saba ambavyo vinasababisha watu waingie kwenye madeni. Kumbe kama una deni, hilisikuumize. <laughs> kwa sababu si wewe sio kwamba ni mzembe ndio maana umeingia kwenye madeni. Unaweza kuwa una sababu za msingi kabisa, mm. labda kwenye uraibu unahitaji pia msaada wa kiroho hey, au eye matumizi zaidi e, ya uwezo wa kipato chako hey, lakini hey, kwa sababu zingine zinaonekana kama ziko zina, zina kufeva sehemu yeah, yeah. <laughs> <laughs> ya kwanza pia lazima ujue kwa nini wewe umeingia kwenye madeni lakini Ndee, hebu niambie kwani ni madhara gani mtu ambaye anaweza pata akiwa na deni mm. kuna tatizo lolote jamani si matatizo ya madeni makubwa sana <laughs> bwana yani mimi nimekutana watu wengi sana ambao wako kwenye madeni na wamepata madhara makubwa, makubwa sana. sana na madhara haya yapo ya kisaikolojia lakini pia yapo ya kimwili pia mm. kabisa ambayo watu wame, wamekutana nao. unajua na kitabu pia nimeandika cha hatua, hatua sita za kutoka hiyo yeah, kumbe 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 bwana kumbe, kumbe yeah. yeah.

ikifika wiki ijayo hivi nikiwa hai ni neema ya mungu nini sasa akaanza kunielezea alikuwa na madeni mengine amemficha mke wake melewa, eh, kuna vitu ameweka bondi mke mke, wakia, ajui ndugu zake wengine wajui na ilikuwa na deni kubwa haswa mona kakasnani hapa natafutwa na watu lazima simu na vitu vyofana na hivyo kwahio nikaanza kumshauri vitu ambavyo nilikuwa nahisi anaweza kavifanya mm -hmm. vikamtoa kwenye yale mm -hmm. kwenye yale madendo nikaja nikaandika zile mm hatua -hmm. sita ambazo tutazungumza pia kwa sehemu mm hapa -hmm. leo mm -hmm. sasa aris kama nilivyosema kwamba haya madhara yapo ya kisaikolojia yapo ya kimwili pia ambayo anamwathiri mtu anapokuwa kwenye kwenye haya madeni Uh, dhara la kwanza kabisa au madhara ya kwanza kabisa ambayo mtu anakuwa nayo ni kupata msongo wa mawazo stress eh mm. uh, au ingiliano la sonono kwa lugha mbalimbali mm. ambazo stress inaweza kapelekea pia kupelekea kwenye depression ile hali ya mtu ambapo anashindwa kufanya chochote kile kwa sababu ya kulemewa na mawazo kwa sababu stress eh, tafsiri rahisi zaidi ni kwamba ni pale unapokuwa na matatizo mengi ambazo ambayo uwezo wako wa kuyatatua kwa maana ya muda ulionao na rasilimali ni mdogo kuliko wingi wa matatizo ulionayo hapo ndo kitu kinaitwa stress kinatokea kwa hiyo madeni waga analeta msongo wa mawazo sana na kwenye tafiti nyingi imeonekana mambo yanayoleta msongo wa mawazo zaidi ni mambo na pesa na mahusiano hmm. kwa hiyo cha kwanza kitakachotokea mtu anapokua kwenye madeni anakuwa na Uh, stress kubwa sana kwenye maisha yake na dhara mojawapo stress ni kuifanya akili yako isiwezi kufanya kazi katika mazingira ya kawaida au katika hali ya kawaida na unajua mwanaume kumfano, na hmm. eh, kitu kwa mfano akiwa na kitumojawapo hataki kubugudhiwa yaani anaweza tu akawa amekaa hivi namwza unawaza nini amna kitu anachokiwaza chochote hmm. na wanawake wengi pia waelewagi mtu, mtu yani, hey, lakini sasa wanaume wengi ni kwamba akiwa na wote mpe naanawake <laughs> <mfikie. laughs> yeah, kwa sababu wanaume wengi wakipata uh, zile hormone, ambazo zinamfanya ajisikie mwanaume tunazisema waga zinashuka kwenye hali ya mwili kwa hiyo tunasema zikishuka anataka apate recovery time ili zile homoni ziweze kupanda tena ajisikie tena kama kama mwanaume kwa hiyo wengi wakipata stre kikubwa anatulia kwanza

cha kwanza ni msongo wa mawazo lakini cha pili madeni yanaharibu sana mahusiano

kama tunapokuwa marafiki hiyo kuna watu wengi sana wamepoteza marafiki na wakati mwingine wamepoteza watu muhimu sana ambao wangeweza kuwasaidia katika maisha yao lakini kwa sababu ya madeni wamewapoteza watu hawa na na wameshindwa kuendelea kuwa mahusiano nao lakini iwapo watu ambao ni ndugu kabisa kuna familia ambazo e, watu wamegombana kabisa na kutishiana kabisa kwa sababu ya madhara na madeni kwa madeni hiyo pia mahusiano ambayo watu wanakuwa nayo sio tu kwamba unapata madhara

nanilimpa kipindi ambacho ni kritiko nikua najua kabisa hela ndo ambayo mi nahitaji nafukuzwa kwenye nyumba kwa sababu ya hela ambayo na aliniahidi kwamba atanipatia kwa hiyo imeharibu sana pia mahusiano pia ah, cha tatu ni kwamba deni linakuharibia jina mm

kapoteza jina lako ukapoteza thamani yako unaona mm -hmm. kwa hiyo hiyo ni eh, madhara mengine ambayo yanatokea lakini la nne ni deni linakukosesha furaha mm -hmm. e, furahaeni inakunyang'anya furaha mm -hmm. e, ni kweli unaweza ukasema kuna watu ingesa, mazo, deni mezu lakini ukilala mwenyewe ukitulia hivi No, naona unakosa furaha unakosa furaha mtu anakupigia simu unashindwa kupokea hmm. e, yani hiyo ni kukosa furaha yani kuna namna fulani hivy ambavyo kuna furaha inapotea unapokuwa na, na madeni na hapa ni vizuri ni tofautishe katika pointi hii tunapozungumzia madeni kwa sababu mwanzo natukusema ja. kuna tofauti kubwa sana kati ya mkopo na deni Okay. E, mkopo ni fedha ambayo unapewa ukiwa umeambiwa muda fulani uweze kuhilita. Na unaifanyia kitu fulani hmm. sasa deni linapovuka ule muda ulioambiwa kwamba wewe ume unatakiwa pesa tarehe kumi na e, mbili mwezi wa kumi na mbili sasa ukivuka ule muda

ya madeni mm. lakini dhara lingine la sita uh, ambayo nimezungumza ni kuhusiana na madeni kukunyima uhuru madeni yanakunyima uhuru sana mm. unapokuwa una madeni yanakunyima uhuru kwenye mambo mengi sana kwa mfano kuna maeneo huwezi kwenda kwa sababu unajua mdeni wangu mona kuna njia huwezi kupita. kupita kwa sababu unajua kabisa ujamaa atakuepo una sehemu oh. oh. yes. wezi okay. mm, na si inafanyika sehemu gani unajua umeona au ukimwona kwa mbali unalazimika kubadilisha njia ajamaa si akawepo na siku hizi kwenye mitandao ni hatari zaidi yani kuna watu akidaiwa sasa

umona akaposti, akaposti kwenye facebook <laughs> kunajamaa akakomenti akazaani <laughs> wewe unaujasiri kenda kuchukua vumakugombea wakati deakujalipa kwa hiyo madeni yana kusababisha pia unakosa aina fulani ya uhuru kwenye kufanya baadhi ya vitu mm. kwa hiyo ni kama vile yanakuwa na yanakupa kifungu yanaweza akakwambia muda gani uzime simu E, yaani mtu anekudai anaweza wakati akamua lazima simu na anapiga game ulejamabaanapigageiminda saa tatu kwao saa 3 unazima simu, uh, simu. mona upatikana na kila mcu hatuwatu amaana anaokutafuta awezi kukupata kwahiyos yeah, unakosa uhuru waina fulani unapofika yeah. kwenye swala zima la madni kwa hiyo haya ni baadhi ya madhara ambayo mm. nasema ni madhara makubwa sana ambayo mtu anaweza akayapata kwa sababu ya kuingia kwenye, kwenye madeni. Okay. Ya, ya, ya. asante sana nanauka alikuwa natuambia madhara ambayo naweza tukayapata tukiingia kwenye madeni lakini nanauka je mm. dalili zipi mtu akiziona ajue kuwa oho anaweza saa kupata shida ya kukaa kwenye tatizo la madeni kwa muda mrefu

sawa mahali fulani mm. eh, kwenye masuala mazima yanayohusiana na fedha na, na madeni dalili ya kwanza kabisa ni kwamba wewe kila wakati naongea na, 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 kwa msisitizo mm. kila wakati au kila mara huwa unakopa kwa ajili ya mahitaji yale muhimu tunaita mm. kwamba wewe inapofika kwenye swala la kulipa kodi kila mwezi au kila baada ya miezi au kila mwaka no. lazima ukope inapofika kwenye swala la ada za watoto Lazimu. kila mwaka lazima ukope na wakati mwingine chakula kwa mangi pale kwa nani lazima ukope yani sasa aya tunaita ni mahitaji muhimu kwa nini sio dalili nzuri kwa sababu maana yake hii tayari wewe kipato chako ni kidogo kuliko mahitaji yako na hii inaonyesha kama utakuwa unaendelea kukopa kila wakati utakuja kuweza kuepuka aa, kutoka katika madeni kwaio lazima ujikague kwanzia 2019 mpaka mwaka, mwaka nane mpaka ishirini mahitaji muhimu yote yanapofika wakati wa mahitaji muhimu huyo lazima ukope sasa hiyo ni sio ishara nzuri ni ishara kwamba kuna tatizo liko mahali sasa tatizo liko wapi Inawezekana ukarudi kwenye zile sababu tulizokuwa tumejifunza zile mwanzoni mm -hmm. eh, kwamba kuelezea kwamba kwa nini mtu anaingia kwenye madeni. Je, mm -hmm. ni kwamba unatumia kipato chako, eh, matumizi yako ni makubwa zaidi ya kipato chako au umepata majanga au majukumu yameongezeka au kipato kimepungua, vitu na hivyo. Kwa hiyo vitu vyote lazima ujikague. Lakini ukiona we ni mtu ambaye kile inapofika kwenye swala la mahitaji muhimu yanayokuhusu, lazima ukope. Na sio mara moja, zungumziki tu cha mara moja yani ni kawaida na unakuta mtumpeka eh okay. okay. una, una e, na kazini mtu mtunakuta amemzoa e. au jamaa ikifikagahu muda lazima atatafuta atakuja kukopa umeona au mwezi lazima sasa hiyo sio lazima, lazima kuwe na mabadiliko mm -hmm. kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine ukiona hicho kitu akibadiliki yake inawezekana uko kwenye shida kubwa sasa hivi lakini unaelekea katika shida fulani ambayo itakuja sasa dalili ya pili ambayo unatakiwa kuiangalia ni kwamba kipato chako huwa akitoshi kwa mwezi husika kama wewe kipato chako ni cha mwezi kwa mfano wanapata kipato cha mwezi yaani wewe mwezi auishi kifika tarehe zako kumi na sita kumi na saba tayari mwezi. zinahusika kila e, yani ni vitu kama hivyo au kila wakati unakopa Eh, kwa, mwezi hauwezi ya kuisha yani kipato chako akiwezi kukuvusha kwa kufikisha mpaka mwisho wa mwezi sasa tutakuja kuangalia baadaye pia ufanye nini kwenye mazingira kama hayo nitakuja eh, kueleza lakini hizi eh, ni dalili ambazo natakiwa hujichunguze nazo kwaio ukiona kabisa kwamba mimi kila mwezi kipato changu kinaishia katikati manake ni kwamba matumizi yako tayari ni makubwa kuliko kipato chako. chako na kuna vitu lazima uvifanye la sivyo utaingia kwenye kitu kinaitwa ratres mm -hmm. eh, mzunguko ule tunaita mzunguko wa panya kwa Kiswahili ambao tungesema yani uko pale pale unaenda huko unarudi unaenda huku unarudi lakini hakuna mabadiliko ambayo yanatokea na lazima ufanye bidii kupata mabadiliko ambayo unayataka mm -hmm. lakini cha nne dalili ya nne ni kwamba unakopa kila wakati ili kulipa madeni yani wewe unatoa huku unachimba shimo huku ili ukafukie shimo lingine na ni kitu endelevu yani umezoea ukifanya hiyo ukimwona alisha anakupiga pia kesi sana unaenda kumpiga mzinga wa Henry unambeba nani naomba naomba unikopesha hapa kidogo ukiona Henry ameanza nzama maneno au nae msumbufu huyu unaenda unatafuta mtu mwingine wa kumtuliza anakopa hela umeona sasa ukiona wewe kila wakati yani ukopi kwa ajili ya kufanya biashara ukopi kwa ajili ya kuwekeza wewe unakopa kwa ajili ya kulipa nini madeni maana yake hiyo ni dalili ambayo inaonyesha wewe una shida kwenye mapato yako au matumizi yako na ya mwisho kabisa ni kwamba umeanza kuwakimbia wadeni wako yani wewe tayari umeshaanza kuwakimbia wadeni wako kuzima simu

privacy lakini wewe moyoni unajua kwamba mimi hapa nawakimbia watu ya yeah, uh, kuna tu hapa nitazeleza zipo zingine kwenye kitabu lakini naomba nizungumze nne za rakaraka ambazo mtu <coughs> anaweza akazitumia kutoka kwenye tatizo kubwa la madeni ambalo linamkabili cha kwanza kabisa tu ya kwanza kabisa unapojigundua kwamba uko kwenye madeni uh, ni kujitathmini hapa unatakiwa ujitathmini na kuna maswali kadhaa ambayo unatakiwa ujiulize kama sehemu yako ya kujitathmini swali la kwanza kabisa la kujiuliza ni sababu ipi ambayo imekuingiza kwenye madeni ndieleza takriban sababu saba ambazo zinaingiza watu kwenye madeni na hii ni muhimu kwa sababu usipojua sababu iliyokuingiza kwenye madeni e, inaweza ukajikuta unaingia kwenye madeni mara kwa mara kwa hio unapojua sababu ni rahisi kujua namna gani baadaye uikabili utakapokwenda kwenye zile hatua zingine lakini cha pili ambacho unatakiwa kujiuliza kwenye hii hatua ya kwanza kwenye kujitathmini ni kujiuliza unadaiwa kiasi gani kuna watu wengi ambao wanadaiwa wakati mngine unakuta nihela ndogo tu mtu anadaiwa hapa anadaiwa pa lakini ukimuuliza we unadaiwa kiasi gani hajui

kolamu ya pili anakudai kiasi gani. Mm. Kolamu ya tatu masharti ya koje kwa mfano riba eh, na vitu vinavyofanana hivyo. Kwa hiyo hii ndio hatua ya kwanza kabisa lazima ujue eh, sasa hivi shilingi ngapi. Ngawa shilingi. Kocha kwa kwanza hatua ya kwanza ni kujifanyia tathmini. Sasa ukishamaliza kufanya tathmini unakwenda hatua ya pili. Hatua ya pili tunasema weka vipaumbele namna unavyo utakavyolipa madeni yako. Mm. Eh tunaita priorities. Mm

unaweza ukaangalia riba interest mm. kwamba e, ili deni nilionalo kwa sababu pale mwanzoni kwenye utathimini tumeshajua nani anatudai nani anatudai kiasi gani yes. na anatudai kwa masharti ya namna gani kwa mfano riba tulizoweka au dhamana tulizoweka na mm. hivyo mfano na hivyo kwa hiyo cha kwanza unaweza kaangalia uh, ukubwa wa riba au madhara ya riba katika kutokulipa kwamba ili deni linaongezeka riba kiasi gani kwa mfano nimeshasikia kesi nyingi sana unakuta hasa walimu nimekutana nao sana mm. wamekopa kwenye hizi taasisi ambazo labda binafsi binafsi anakopa lakini

unajua unaweza ukawa na mtu ambaye akudai hela nyingi lakini usumbufu wake unakufanya usitulie akili kabisa tu kidogo lakini usumbufu aala eh, eh, usumbufu ni mara kumi zaidi ya mtu ambaye hmm. anakudai milioni hmm. tunasemaga kama ile e, mtu moja mmoja alisemaga e, ukitaka kujua kwamba kila, kila, kila kitu kina kwenye maisha ni siku huko chumbani alafu kuna inzi anakusumbua yani umelala kila saa amekurukia hapa anapiga makee yani ndio utajua kwamba eh, kila kitu kina impact kwenye maisha sasa inzi anaweza kawa ni mdogo kweli lakini usumbufu wake kwa kukosea usingizi kabisa kwa hiyo kuna madeni ambayo unayapa vipaumbele sio kwa sababu ya ukubwa wake lakini kwa sababu ya usumbufu wake yani anakukosesha amani yani unakuta asubuhi amekupigia simu mchana akakutumia message jioni mara akamwambia huyu mara akampigia hata mzazi kwa kijijini mm. mwambie bwana mtoto wako amepata anipe madeni na vitu vifanane eh mara ametafuta namba mke wako amekupigia tena yani wewe utulii unakuwa unakosa una mara amemtafuta bosi wako amemwambia kwa hiyo hiyo tunaita emotion impact kwa kuna madeni ambayo unayapa vivyo mbele kwa sababu ya madhara yale yanayoambatana na kisia lakini cha tatu ambacho unaweza kaangalia kwenye kuweka vipaumbele mbele criteria unaweza kaitumia ni ukubwa au madhara ya kuto kulipa au kuchelewesha kulipa kwa mfano wakati mwingine zikana sio tu riba lakini kuna dhamana umeweka ambazo ni za msingi sana umeweka pale nyumba yako eh, yeah, na ndio hiyo nyumba unaitegemea kwa hiyo wakati mwingine unaangalia kwamba kwamba hili deni kwa kweli natakiwa nilipe kipaumbele kwa sababu kitu nilichoweka kama dhamana kwenye ili deni kwa kweli nisingependa kabisa nikipoteza kwa hiyo unaipa kipaumbele kwa hiyo katika hiyo hatua ya pili baada ya kuwa umeorodhesha hatua ya kwanza tathmini watu wako na kudai unakuja kuangalia sasa nitawekaje vipaumbele vyangu kulingana na wadeni wangu cha tatu hatua ya tatu ni kwamba tunasema ongea na wadeni wako Watu wengi sana wanakimbia wanaodai lakini imeonyesha mara nyingi sana kwamba tukiwapa nafasi wadeni wetu huwa wana, wanaweza kusaidia sisi kutatua matatizo ya madeni ambayo tunayo. Najua sio wote kuna wengine ni wakali sana waingiliki, wakorofi, wapo haivo lakini wapo ambao wanaweza pia kuongeleka. Na ni vizuri uende kuongea nao ukiwa umeshafanya ile hatua ya kwanza na hatua ya pili. Sasa unaongea nao nini? Kuna mambo mengi, kwenye kitabu nimeelezea mambo mengi unaweza kuongea nao lakini hapa ningependa kuelezea mambo matatu ni makubwa kuongea na wadeni wako cha kwanza unaweza kuongea nao kupunguza riba wanayokudai na hii inawezekana tu kama ulikuwa mwaminifu kwenye ulipaji kwamba bana umeona jinsi ambavyo nimekuwa nikilipa hili deni nimejitahidi Nime lakini ningetamani kweli kwa kusabi hii riba ikiendelea hivi nitashindwa kuja kulipa kabisa naomba kwa nini usiniondolee hii riba alafu nilipe deni lilo bakia kwa sababu mwisho wa siku naweza nikashindwa kukulipa alafu ukawa nayo pia umepoteza pesa wengi ukiwaambia hivyo wanapata ile sensi inaweza ni changamoto kwenye taasisi za kifedha pengine lakini kwa watu binafsi au

kwamba wewe bana umeamua uh, mimi ili deni umenipa nilipe ndani ya miezi sita lakini kulingana na ninachokiona sasahivi kipato changu hivi cha nimekaa chini nimepiga miezi sabu moja mbili tatu mi naomba bana ili ni kulipe kwa miezi kumi

na walikuwa wanaouaogopa lakini kupa kagundua ni kitu kinachoweza kufanya kazi kwa sababu mtu anapokuona uko serious na hii kitu anakuwa tayari na kama kweli uta, utasimamia kile ulichokisema inaweza kukupa matokeo lakini cha tatu kwenye kuweka uh, kwenye kuongea na wadeni wako uh, tunasema kitu cha muhimu sana usitoe ahadi ambayo unajua uweze kuitimiza hmm. hii ni mbaya sana kwa sababu unapotoa ahadi unajua mimi ukiniambia deni lako bwana eh, kishu. nitakulipa kesukuta unajua kinachofanyika na mimi kuna vitu na vipanga kulingana na

badilisha matumizi yako unapokuwa kwenye madeni ni kama huko kwenye wakati wa mpito usiishi kama vile unavyoishi wakati mwingine uni wak e, usiishi kama wakati ambao una madeni kujibane kuna vitu ambavyo utakiwa ujibane matumizi yako matumizi yako ya simu michango pia jaribu kujibana sio yote hapo huko kwenye kipindi cha mpito unatakiwa ujifunge mkanda ili uweze kutoka vizuri kwa hiyo badilisha budget yako hiyo ni eneo jana. la kwanza eh yani e, jaribu kwa sababu eh kwa sababu kuna kitu unataka utoke sio kwamba utaishi hivyo siku zote mm. kuna vitu kuna namna unataka upone kutoka na kwenye hilo eneo Kata. lakini cha pili kwenye eneo lingine la la pili badilisha badilisha uh, tafuta namna ya kuongeza kipato kwa sababu ni kweli unaweza ukapunguza matumizi lakini kuna namna unatakiwa ongeza kipato chako pia hiyo unaweza ukamwona kwa ushauri hey. yeah. zaidi lakini kuna njia kubwa mbili ambazo tatu ambazo mi nazishauriki kwenye kuongeza kipato ya kwanza ad. ni kufanya kitu cha ziada mm. yeah, unafanya kitu cha ziada

kwenye namna ya kuongeza kipato tafuta ujuzi mpya kuna ujuzi gani mpya ambao ukiwa nao unaweza ukawa sababu ya wewe kuingiza kipato chako kwa hiyo iko ni kitu cha pili kwenye eneo la pili la kuongeza kipato lakini eneo la mwisho ambayo ningependa kushauri kwenye kutoka kwenye madeni a, kama sehemu ya kubadilisha maeneo yale makubwa matatu eneo la tatu la mwisho ni kuuza baadhi ya vitu ambavyo unavimiliki E, na unakubali kuuza kwa sababu sio kwamba hautavipata vitu siku zote kama una simu nzuri yes una simu ya bei ghali na unadaiwa Kamu sana una kuanja vitano uh -huh. au vitatu yes. viwili unaweza kuuza kimoja uh -huh. uh -huh. ulipa madeni yes kwa sababu unatafuta utulivu wa kiakili na nafsi ili uweze kuishi vizuri pale baadaye usiogope la pea tano. Uh -huh. Usiogope kuuza baadhi ya vitu ulivyonavyo kama njia ya kujitengenezea namna ya kutoka kwenye mali. Kwa sababu kuna faida gani kuwa na vitu vyote hivyo alafu daiwa. bado unakuwa unadaiwa. Ndio maana benki ukishindwa kulipa unakuja kuuza vitu vyako. Mm. Yaani anachojaribu kukuambia ni kwamba ungekuwa na akili mwenyewe ungekuwa umeuza vitu fulani mapema ukaja kutulipa. Ndio tafsiri yako anachojaribu kukuambia. Ya, yeah. uh, kwa hiyo hizo hizo uh, hizo ndio hatua ambazo mtu anaweza kazitumia kutoka kwenye madeni. Siwekimbia sana eh hey, yeah, yeye yeah, na karibu na muda wetu. Na sasa hivi haraka haraka unaweza mm. kutuambia labda kuelekea mwaka 2021 unatarajia kuanza baada asijazo, nisemi, yeah. ya siku kama 19 hivi labda zijazo ni sema 20. Hivyo zimekuja ni muhimu kuweka madhumio. Mm, new resolutions mm. for the new year. Yeah. Unafikiri labda ungepewa nafasi kuwashauri wana terminal mm. kuhusu matumizi sahihi ya fedha ungewashauri hasa vitu gani wazingatie? Eh yeah, asitumie usitumie kama vile mwa, dunia imefika mwisho dunia bado inaendelea eh, tunaamini bado tutaendelea kuwepo mungu akituepa uhai na mwaka inakuja kwahiyo usitapanye vitu kwa sababu tu mwisho wa mwaka jipange vizuri na ningeshauri pata muda mzuri wa kupanga kuhusiana na kesho yako na kuhusiana na mwaka ujao uwezi ukafanikiwa kwa mwaka mmoja wenye miezi kumi mbili kwa kupanga etu kwa dakika ishirini unaopanga mwaka wako lazima pia muda mrefu kwao waku, ningetamani tafuta elimu ya kifedha sana kwa ajili ya mwaka 2021. vitabu vyako tunavipata wapi akaunti za kwako namba ya simu okay kwa kwenye accounti kwenye social media unaweza ukanipata kwenye facebook natumia jina la joel nanauka ukitafuta page yangu utaipata pale lakini utanipata kwenye instagram natumia jina la joel na nauka

mia nane sabi na tano